Naam, mtazamaji, hivi sasa tunaingia katika awamu nyingine, wakati ambapo mtazamaji tunaangazia masuala ambayo yanakuhusu kila wakati, na ni masuala ambayo yanakuhusu kwa njia moja au nyingine. Hapa studioni sitakuwa peke yangu, nitakuwa na wachanganuzi na vilevile ni viongozi katika maeneo mbalimbali ambayo yanafanyia kazi. Nitakuwa naye Daktari Alphas Kanga ambaye ni kiongozi wa NCCK Nairobi. Karibu sana Alphonse. Asante sana. Na nitakuwa naye Kavune Zabonimba ambaye ni profesa ambaye pia ni ako katika ni askofu mkuu na pia anaangazia masuala sana ya amani humu nchini na Afrika kwa ujumla. Karibu sana. Asante sana. Na mtazamaji, tutakuwa tunazungumza nao kwa kina zaidi kufahamu sauti ya halisi ya kanisa humu nchini, tukiangazia masuala ya siasa, uongozi na hata uchumi. Moja kwa moja nianze nawe Daktari Alphonse. Tunapozungumzia kanisa, kanisa ina sauti kubwa sana. Unadhani kwamba sauti ya kanisa tukilinganisha na miaka ya awali na miaka ya sasa imeanza kufifia? Kwanza nianze kwa kushukuru tumetupatia nafasi wakati wa jioni ili tupate kuzungumza pamoja, hasa tupate kueleza wananchi sauti ya kanisa. Ndio. Nianze kusema kwamba kama sisi kutoka katika muungano wetu wa NCCK, ndio, mwezi huu ndio mwezi ambao tuna celebrate miaka 113. Tuko miaka 113 ambayo tumekuwa tukienesha Injili na kuuliza ushirikiano na kufanya mambo mengi ya kuhusu ustawi na ustarabu ya wananchi. Kwa hivyo tukisema hapa awali na sasa na kesho, kweli tukubali ya kwamba kanisa limekuwako kama NCCK tumekuwako miaka 130. Kuna wakati kanisa limekuja kwa nguvu sana, kuna wakati kanisa limesimama kuangalia vile mambo inaenda, kuna wakati kanisa linasema vile yalivyo. Lakini wajibu wa kanisa ni kwamba kanisa na mtu anaitwa serikali wanafanya kazi kama wanadada wawili. Na hajao ni kwamba hao wanadada wakae katika amani. They are two sisters who work together for the betterment of the community. Wanafanya kazi kwa ajili ya community. NCCK wanafanya kazi sababu ya community. Na wanataka wakae na amani na umoja na utulivu na kuwa na hekima. Kuwa na hekima na kuheshimiana na watu wapate dignity ambao wanastahili kupata. Shukran sana daktari. Ni kushirikishe profesa, tunapozungumzia kanisa tunajua ni sehemu ya utulivu siku zote. Tumezaliwa tukajua hivyo, alivyosema daktari hapa kwamba huko ndo tunaenda kutafuta utulivu na ile amani ambayo tunahitaji. Wewe ni mpatanishi Afrika, na tukizungumzia kanisa ina nafasi kubwa. Tumeona migogoro hapa kule na tumeona namna ambavyo imeweza kutatuliwa. Kuna la mno tunafaa kufanya ili migogoro ambayo iko katika jamii yetu itatuliwe vilivyo. Asante sana kwa hii nafasi. Ndio. Vile Gizu umesema, kama mimi ninahusika na mambo ya amani. Ndio. Nikiona vile ginzi kanisa iko na sasa na zile enzi za kitambo ni tofauti sana. So kwa sasa inatakikana kanisa, kila mchungaji na kila mshirika watu waweze kurudi katika ile msingi ya kwanza. Kujua nakutana kama watu hawataweza kuelewana na kupendana, lazima shetani anaweza pata nafasi ya kuingilia kati. Cha muhimu na cha msingi ni watu waweze kurudi katika ile msingi ya zamani. Na waweze kufanya kazi pamoja na kwa heshima. Watu wakiheshimiana na kupendana, na hii mambo yote kitu kinakosekana ni kitu kinaitwa nini? Upendo. Kwa hiyo kama ninakupenda, siwezi kutusi, siwezi kimbia wewe. Lazima tutashirikiana pamoja. Upendo ndio umekosekana. Na kwa sisi hapa Kenya, kanisa ikiwa na upendo na pamoja na serikali vile jinsi mchungaji mwenzangu amesema, lazima amani itapatikana. Ndio. Naam, shukran sana kwa hilo. Daktari, kuna swala lingine ambalo limejitokeza. Awali kanisa ilikuwa na msimamo dhabiti ikifikia ni masuala ya kisiasa. Kwanza ningependa kuwashukuru nyinyi viongozi wa kanisa kwamba mumetoa sauti ya kukashifu siasa kanisani, hata mkatoa taarifa siasa isipelekwe katika madhabahu kwa sababu ni eneo takatifu. Hatua nzuri.
Lakini hizi siasa zinazidi kuchacha sana, joto linapanda. Tuliona juzi pale katika All Saints, wale wa Kenya walifika pale katika ukumbi wa kanisa kufanya mahojiano ya masuala ambayo yanatuhusu kama uchumi, wanavamiwa na wahuni. Siasa hizi tuzikabili vipi ili zisije sasa zikaharibu msingi wa kanisa? Nafikiria mimi kile ningefikiria ni kwamba kwa niaba ya kanisa, sauti ya kanisa ni hii. Ndio. Tutofautishe siasa na uhuni. Tutofautishe siasa na ukora. Ndio. Ile kitu ilifanyika katika Mtakatifu Andrea All Saints Cathedral, hiyo ni uhuni ama ukora ya binadamu wakijaribu kujifaidisha. Lakini siasa, ukaanza kujua jambo siasa ama politics maana yake ni promotion of awareness in the community. Ndiyo. Ama kujulisha watu ukweli na ustawi ya watu. Lakini pande hii tumeharibu jambo siasa. Mtu akisikia siasa anasema siasa maana yake ni matusi. Siasa yake ni kujifaidisha. Ile jambo la All Saints Cathedral, sisi kama kanisa, sisi kama chama cha NCCK, jumuiya ya makanisa, tumesema hiyo ni uhuni, hiyo ni ukora, hiyo ni jambo ambalo linatekelezwa na watu kufanya watu wapate uoga. Na hiyo halitafanya kanisa lipate uoga hata kidogo. Kanisa litaendelea kusema, kanisa litaendelea kujulisha watu. Ndio. Hiyo jambo la All Saints Cathedral, kulingana na sisi, ni mtu anajaribu kutumia hii kitu inaitwa uhuni. Na kwanza niseme mambo ya uhuni. Uhuni, kuna uhuni mara tatu. Kuna uhuni inaitwa hardware goons. Wauni wa hardware goons. Mfafano. Ya, na kuna uhuni ambayo inaitwa software goons. Ndio. Ukiona hardware goons, wale vijana walikuwa Mtakatifu Andrea All Saints Cathedral, hawa ni hardware. Lakini kuna software. Software ni ule alimtuma. Wafadhili. Hao ndio software goons. Kwa hivyo sisi kama kanisa, jambo la kwanza ni kuomba hiyo ujeuri, hii ukora ambayo inafanya upate ufadhili mtu kwenda kufanya kazi kama hiyo kanisani ni mbaya. Sisi atulaana wa vijana wametumwa kazi. Lakini wale ambao ni software goons ambao wako nyuma yao, tunaomba Mungu awafikie na awafanye watupatie amani. Lakini kila tuwezi tukawadanganya. Wakenya wajinga waliisha. Wakenya wanafahamu, Wakenya wanajua wanajaribu kufanya nini. Unajaribu kutuondoa akili zetu kwa ukweli ili tupate kufuata goons. Sisi tunajua shida kama kuna shida iko katika finance bill. Tukae chini tutatue mambo ya finance bill. Hiyo goonism haitatusaidia. Kama kuna mambo ambayo iko pale JKA, hatujahusiana kuulizwa kwamba tunataka nani atafanya hiyo kibarua. Tushauriane kama Wakenya. Tujue tunaenda wapi. Lakini hiyo ukora tuachane nayo wapenzi. Asante sana daktari kwa kauli hiyo, kauli nzito sana. Kavune, ni kushirikisha katika kauli hii. Niliona mahajuzi mumekuwa na mkutano mkakashifu vikali, mkasema kwamba taifa ni letu moja, sisi sote wa Kenya tushirikiane na tusonge mbele. Matukio kama haya yanapofanyika hivi sasa, wewe kama mpatanishi kutoka GUDP, inakuwaje? Tunafanyaje? Tunaanguka au tunasimama? Kwa sasa kama juzi tuliweza kuitana na viongozi wote kutoka 47 county tuweze kuangalia, kwa sababu amani ni kitu ya muhimu sana. Ndio. So hii jambo kama hili kitu kitatusaidia ni kitu kinaitwa nini? Communication, watu kuongea. Kwa hiyo kama mimi na askofu hatuwezi ongea, hatuwezi tukapatana. Ndio. Na ningeomba wa Kenya wenzangu wote mahali popote walipo, kusiwe mtu wa kuona mtu ni adui, sisi salimia fulani, sisi ngoya fulani. So sisi kama watu wa amani kutoka Global Union for Peace and Development, sisi tunataka Wakenya wote wakae pamoja. Kwa sababu hata nikigufitinia na hakuna faida. Cha muhimu ni watu wakae pamoja na waelewane na wasaidiane. Kwa sisi wote ni wa Kenya, na sisi wote ni wa Afrika, na sisi wote ni wanadamu, tuliumbwa na Mwenyezi Mungu. Na unajua, na kuna haja mimi nichukia askofu. Kujua askofu sio mimi nilimleta duniani. Ndio. So ule alimleta ndio mwenye kuna nguvu, kusudi lake. Ndio. So hakuna haja nione askofu anaendelea. Kwa hiyo hii mambo yetu tunaona inaleta kuchochiana. Kuna watu bako na faida, wanatafuta faida fulani. So ndio wanatafuta
kuleta maneno ya kuharibu wengine. So kama sisi watu wa peace hatutakubali na tuko tayari kushirikiana na serikali tuweze kuhakikisha kila Mkenya akona amani. Kwa hiyo amani ndio utajiri. Ndio. Asante. Naam, shukran sana kwa hilo. Amani ndio utajiri. Kabisa. Nije kwako tuzungumzie hili swala la uchumi. Hapa tukizungumzia sauti halisi ya kanisa. Kuna masuala ambayo yanafanyika, unapata kwamba najua kanisa ni pana. Nyinyi ni viongozi kutoka NCCK, kuna kanisa zingine ambazo zimechipuka ambazo ziko katika miungano, unapata inaanza kuwa tabu mwisho wa siku. Ile sauti ya kanisa halisi. Hivi sasa tunapozungumzia NCCK, kuna masuala mengi ambayo mmeyazungumzia, uchumi wa taifa, mmekashifu sana, mkasema kwamba lazima Mkenya wa kawaida afaidike. Hiyo sauti hivi sasa itokeje? Inafaa itoke kwa namna gani? Hiyo sauti sisi kama katika jumuiya yetu ya makanisa ya NCCK, hiyo inaitwa finance bill. Tuliisoma vizuri kabisa na tulitupia ile kitabu cha manjano. Wenye kutengeneza mwenyekiti, kuna ile kitabu cha manjano ambao walikuwa wametengeneza finance bill. Tuliisoma tukaichambua one by one, kutoka kwa hii na tukaenda mpaka tukamaliza. Na tukachukua mambo fulani hapa na pale. Hayo mambo fulani mimi nilikuwa mmoja ambao tulipeleka katika ile kamati ya bunge. Mahali walikuwa tuliwapelekea, tukaambia haya na haya lazima yatengenezwe. Msimamo wetu ni huu tu. Tafadhali, hiyo finance bill ina mambo fulani ambayo itaumiza wale wananchi wa chini. Kuna mambo fulani ikikosa kuangaliwa, ule mwananchi, yule mama Njeri, yule mama Anyango, ule ambao ako pale Kisumu, itamfinya zaidi. Tungekaa chini tushauriane, isiwe finance bill ya kuumiza wanyonge, iwe finance bill ya kutengeneza maisha yetu yawe sawa. Hiyo finance bill kuna mahali inalemea, kuna mambo fulani tumeweka wazi hapa na pale, vipengele nyingi, na kuambia hii ni mbaya, hii ni mbaya, hii ni mbaya. Na sasa hii mambo ya gunism ya kusema that mtu akienuka unafanya nini, ndio tunasema tuelimishe watu, tupewe nafasi tuambie watu hapa kuna shida hii, hapa kuna shida hii. Kuna mtu alituambia zamani, akatuambia wajinga waliisha Kenya. Na hiyo ni ukweli. Sasa kile tunafanya, sababu wajinga waliisha, ule kijana tumpatie nafasi aangalie. Kama ile mkutano ilikuwa Mtakatifu Andrea All Saints, ilikuwa ya kuwafahamisha watu. Inaitwa public education, civil education. Kumwambia hii kipengele kinasema hivi, na kienda hivi kutaenda hivi. Lakini ukiona hii machachari na ukora inaendelea, ni kujaribu kusema ifunikwe tu hivi iende ipita haraka. Hiyo sio vyema kwa nchi. So sauti yetu ni nini? Si vyema kupitisha jambo kubwa kama hili ambalo litatuhusisha sisi wote, bila wananchi ya kawaida kuhusika, bila Wakenya wa kawaida kuhusika, bila kuelimishwa. Public participation iweko vizuri. Yes, tulifanya public participation. Alafu ile ilisomwa, kwa mfano ile hesabu ilisomwa na waziri wa fedha nchi hii. Aliona hiyo mambo tulisema ilikuwa ndani. Ilikuwa na maana yote. Did they check? Did it matter? Ama walisoma ile walikuwa nayo. Hiyo ndio shida. Hiyo ndio sauti yetu. Sauti ni kwamba sisi wote ni wa Kenya na tunalipa tax, na hata sisi pia tunataka nchi iwe na amani, lakini tusiumize wengine wafaidike. Naam, asante kwa hilo. Swali lingine la kufuatiliza, umezungumzia maswala na sauti ya kanisa katika maswala haya ya uchumi. Kuna wale ambao wanadai ama wanatoa tetesi kwamba kanisa linafaa kuwa na mipaka yake, wasiingilie maswala ya uongozi, washughulikie mambo ya kiroho tu. Unakubaliana na hilo? Huyu nafikiria kuna kitu amechelewa. Huyu anaweza kuwa amechelewa kidogo, akituambia tu sijui mpaka ya kanisa ni wapi, sababu kanisa ni la wananchi na sisi ni wananchi. Mwanasiasa ni wetu wa kanisa, mama mboga ni wetu wa kanisa, na huyu injinia ni wetu wa kanisa, profesa ni wetu wa kanisa. Yes. Na wote tunasema tukae hapa salama. Tukimaliza hapa tutaenda mbinguni. Tukae salama. Kwa hivyo kutuambia tuachane kusema kwamba tukae na shida hapa mbinguni ndio kuna nini? Hapana. Injili nasema kwamba tukuwe na maisha abundantly, tuwe na maisha tele hapa na huko. Kwa hivyo ugali ambao unakula, kidhere ambao unakula, lazima upate ya kutosha.
Hatuwezi kuwa hapa kama NCCK miaka 113. Tumekaa 113 years sababu tulikuwa na ustawi. Ndiyo. Tumejenga mashule kama NCCK, tumejenga vyuo vikuu, tumejenga mahospitali, Jumuiya Hospital. Ndiyo. Kwa nini tunajenga? Sababu tunaangalia mambo ya akili, mwili na roho. Ndiyo. Kwa hivyo kutuambia tuondoke, tuachane na mwili tuende mbinguni. Viongozi ni wa kanisa. Sio kazi yako kutuambia mahali tutaenda, ni kazi ya nani? Ya Mungu. Shukran sana kwa kauli hiyo. Ni kauli nzito kwa sababu mara nyingi mtu atakuwa anasema kwamba kanisa inafaa ituangalie hivi na hivi, lakini nafurahi ulivyofafanua kwamba sisi sote we belong to the church. Yes. Asante. Nikushirikishe Profesa katika swala hili la uchumi. Uchumi ni nguzo kuu na ndo inasukuma, ndo dereva wa maisha ya kila siku, kwa sababu kufika hapa umejizatiti ukafika. Daktari, ulipofika hapa umejizatiti pia ukafika, nami nikafika. Tunapozungumzia uchumi wa sasa, Wakenya wamelia sana, uchumi umewakandamiza. Wengine wanasema kwamba enough is enough. Kanisa izungumzie vipi swala hili? Sauti gani inafaa itoke kwa kanisa katika kuangazia haya na kutuliza hali? Basi asante sana kwa upande ya uchumi. Ningeomba, unajua uchumi, unajua serikali ndio iko na nguvu. Wakati serikali inapatia watu waweze kufanya kazi na kufanya biashara bila masharti, uchumi utakuwa sawa. Lakini wakutana wakati kama serikali inaweza weka vikwazo ama masharti na watu wakose kufanya biashara inayofaa, kanisani uchumi lazima utakuwa chini sana. Cha muhimu ni viongozi baweze kuketi pamoja, baweze kuangalia, baweze kuachilia. Kujua kama katika taifa letu la Kenya kuna wale watu wako na nguvu, wale wako na nguvu baweze kusaidia wengine. Kwa hiyo kama sisi watu wa amani, amani ni kusaidia mwenzako. So sio vizuri ukule na jirani yako hajakula. Hiyo ndio sheria ya amani. So amani ni upendo. Hii mambo yote unaona uchumi uko chini ni kwa sababu hakuna kitu kinaitwa nini? Upendo. Ndio. So tukiwa na upendo, kila mtu akiona mwenzake ni kama yeye, uchumi utakuwa sawa. Hata hii migogoro haitakuwa. Kila mtu atafanya biashara mali anataka. Hakuna mtu atasema no, huyu asifanye biashara ama uingilie biashara mwingine. Utasaidia mwenzako. Kama huyu ako na duka 2 3 ama kibanda, utasaidia ule mtu hana. Juu ya upendo. Kenya tukiwa na upendo, uchumi wetu utakuwa sawa na kila Mkenya ataishi kwa amani. Ndio. Yeah. Na shukran sana. Daktari, ni kushirikisha katika swala hili. Tumeona si mara moja viongozi wa kidini wakizungumzia swala ambalo linagusa masuala ya uongozi ama linagusa kiongozi fulani. Unapata kwamba wanaanza kukandamizwa, unapata wanatengwa. Masuala kama hayo yanajitokeza katika jamii yetu. Na haya masuala yanajitokeza kabla na hata baada ya uchaguzi. Tunaelekea katika uchaguzi. Swala kama hilo ungesema kipi wakati ambapo viongozi wa kidini wanatengwa, wakati ambapo wanatoa sauti halisi kwamba hili jambo limeenda segemnege, limeenda mrama? Hakuna uongozi itaweza kufaulu bila Mungu ndani yake. Ndio. Lazima Mungu awe ndani ya uongozi ndio hiyo uongozi uende. Hebu nikwambie, kama wewe umesoma Biblia, Biblia inasema kwamba Mungu aliumba binadamu, aliunga Adamu, akamwambia enda utawale. Go and have dominion. So that sababu ya binadamu kuumbwa ni kuwa na dominion, ni kutawala. So bila binadamu akosa kutawala, nje haiwezi kuwako. So uongozi sisi wote lazima tuuzike. Na tuuzike vilivyo, tujue nani anatuongoza. Na ni wajili ya sisi wote kama kanisa tujue kwamba nani atatuongoza, sababu tuko vile tulivyo sababu ya uongozi. Uongozi ndio inashikilia nchi. Uongozi ndio inaonyesha njia. Uwezi ukaenda beyond ama uwezi ukaruka zaidi vile kiongozi anaweza ruka. Ndio. Kiongozi akuwa mkora, nchi yote ni wakora. Kiongozi akuwa mwerevu, nchi yote ni werevu. Kiongozi akuwa mcha Mungu, unaona watu wanamcha Mungu. Kiongozi ndiye anapeana pesa, ndiye anapeana nafasi ya watu kustawi na kujiendesha. Kwa hiyo jambo la uongozi, hakuna vile mtu anasema kuna wale wanatakiwa kuchangia uongozi wengine wastahili. Sisi wote, iwe uongozi wa dini, uongozi ya
wanasiasa, uongozi ya kujenga maduka, ya kutengeneza barabara, sisi wote lazima tuhusishe, sababu tunatumia hiyo barabara. Ndio. Barabara haitumiwi na wanasiasa peke yake. Barabara inatumiwa na askofu, inatumiwa na watoto wa shule, inatumiwa na kanisa. Kwa hivyo mwenye tuongozane tujenge daraja ni sisi wote. Ndio. Naam, shukran sana. Profesa, kuna ile swala lingine ambalo linajitokeza tunapozungumzia kanisa tu na maisha yetu ya ile social life. Kwa sababu kanisa ina mchango mkubwa wa kuweka ule msingi thabiti kwetu sisi binadamu na maisha yetu ya baadaye. Hivi sasa tunaelekea uchaguzi mkuu. Kuna matukio ambayo yalitokea mwaka 2007, 2008, matukio ambayo tunayakemea kweli kweli. Daktari hapa akiniruhusu tukemee na yashindwe kabisa. Hivi sasa tunapozungumzia uchaguzi mkuu ambao unakuja, joto limepanda sana. Nafasi yenu ni gani kuhakikisha basi Wakenya wamehamasishwa, wameelekezwa, ili tusije tukarejelea matukio ambayo ni ya kuvunja moyo? Asante sana kwa hiyo swala. Jambo la muhimu sana kama sisi kanisa na viongozi ni, unajua, viongozi wengine ama wanamemba wengine wa kanisa wengi, unajua, hawataki kufuata masharti. Vile Giza askofu amesema, madhabahu ama kanisa, hiyo ndio msingi wa uongozi. Ni kwa saizi ni kila Mkenya ama kila mtu yote aweze kusikia vile Giza Mungu anasema. Kwa hiyo Biblia ndiyo msingi. Biblia, dini zote, kila mtu ahakikishe akuwe na upendo na mwenzake. Nimejaribu kukuelezea kwamba haya yote, msingi yote ni kukosa kitu kinaitwa nini? Upendo. Kwa hiyo ukiwa na upendo, hizo vita, mambo kama haya ikatokezea. Na watu waache kitu kinaitwa nini? Faida ya ubinafsi. Unajua kuna watu wengine wanatafuta faida ya ubinafsi, na hata mtu akifaidika mwingine aumizwe ama ateseke. Hii mambo yote vile Giza askofu anasema, hii ni ya muda tu. Kwa hiyo Mungu ndio mwenye kila kitu. So ni Wakenya wote. Kwa hiyo tunaelekea mambo ya uchaguzi, kila Mkenya aweze kujiweka kwa mikono ya Mwenyezi Mungu. Tuweze kushirikiana sisi sote. Kwa hiyo kama wanasiasa, hakuna mwanasiasa ana kanisa. Ule mwenye aende kwa kanisa ya kiroho anaenda msikitini. So kila mtu aweze kujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu, na kila mtu aweze kutii yale masharti, maneno yanatoka kwa ule mtumishi wa Mungu ako katika hiyo kanisa. So unajua watu wengine wanasomewa Biblia lakini hawafuate. So wakikosa kufuata, shida hapa shetani anaingilia. Ni watu waungane pamoja, kila mtu aende kanisa. Hata mwenye aende kanisa, saizi tuko na vyombo vya habari, television, radio, kila mtu asikize. Ukisikia mwenzako anataka kuleta shida, unamwambia hapana, hii hairuhusiki, na mambo itakuwa vizuri. Ndio. Naam, shukran sana. Daktari, nisikie sauti yako. Hivi sasa najua mko na kibarua kigumu sana kuelekea uchaguzi wa mwaka 2007, kwa sababu jukumu kubwa liko kanisani, na watu wengi ukongamana sana kanisani, kwa sababu kanisa ni nyingi sana humu nchini, kwa sababu taifa la Kenya liko katika ile kategoria Wakristo ni wengi 82%. Ndio. Now, surprising ili jambo la uongozi na siasa ambazo zinaendelea 2027. Ndio. Wakenya, ndugu yangu, hawana shida ya kukaa na wengine. Hata Wakenya wanakuwa na amani throughout. Kuanzia kura ilipoisha mpaka saa hizi, unajua Kenya wanafanya biashara pamoja. Wale wanauza samaki, mwingine anauza samaki, mwingine anauza mahindi, mwingine anauza nyama, mwingine anauza matoke, mwingine anauza sukuma. Hawana shida. Ile kitu huleta shida hapa ni watu ambao wamekuwa werevu kuliko wengine, wana capture akili ya wengine. Na wakicapture akili, unakubali akili yako kupepewa. Ukipepewa akili, watu wakingangana kupepewa wengine akili, ndio unaona shida inaingia mpaka watu wanaanza kuchukiana. Sababu saa hizi wanasiasa ambao wanaita political elites wanangangana sana kuchukua akili ya watu kuweka kwa mfuko, kuchukua ingekuwa kwa mfuko, alafu sasa wawe nyuma yao. Anamwambia vitu mpaka unashangaa. Sasa ile watu wanafanya watu wanachukiana ni kukosa ile inaitwa independent
kukosa ile ubinafsi. Kwa mfano, kuna vitengo katika serikali ambayo ni ya binafsi. Kuna kitengo inaitwa vitengo vya sheria. Vitengo ya sheria, sisi wa Kenya na saizi wa Kenya ni werevu, hata wale wanaita Gen Z. Ile kitu mnafanya huko akina sheria, vijana kama wiki hii wamefanya utafiti ya kutosha. Unaona ile kesi imetokea hapo kotini the other day. Ndiyo. Hiyo kesi imekaa wa Kenya tofauti, sababu wanasheria waliposema, wale judges walipoamua hiyo kesi, vijana walienda kwa kompyuta kufanya nini? Utafiti. Sasa hivi vijana wanajua shida iko wapi na inatoka wapi. Usifikirie mwapepea akili. Vijana watakuuliza, jameni, hiyo kama sisi hiyo kesi ilitushinda, sababu kesi ilisema kwamba huyo hakufuata sheria, lakini tumempatia 50 million. Ndiyo. Hiyo watu wanajuana. Kwa hivyo wanasiasa wasifanye Wakenya wakosane. Wakenya tushikane, tuwaangalie kutoka pale wakiendelea. Mkianza kuona, unaona mwingine walikuwa pamoja, akafukuza mwingine, sasa amempatia 50 million. Sasa watapata nafasi ya kufanya nini? Ya kupepa akili zetu mfukoni. Kile tungependa sisi wa Kenya, ambaye hautaki kiti, wewe jiamulie mahali unaenda, na usifuate mwanasheria sababu akupepea akili, aanze kukuambia tu, unajua sisi ni watu wa, na sisi ni wa, na sisi ni wa watu wa chini, na sisi ni wa juu. Mkenya akae na amani. Wakenya washauriane, wasipepewe akili, na wale wako captured tuendelee kuwa captured. Na wasiamulie wengine mahali wanaenda. Mkenya, kila Mkenya wakae katika vikundi. Kama ni vijana, mjue njia yetu ni hii na msimama hapa. Mwaje kudanganywa sababu vile kunaenda. Politicians ndio wanafanya watu wanapikana Kenya. Mkenya wa kawaida hana shida na mwingine. Hata ajali jina lako ni nani. Ndio. Anajua ni Mkenya. Asante kwa kauli hiyo. Profesa Kavune, ni kushirikishe kwa hili. Kanisa ifanye vipi kuendeleza utulivu humo nchini? Kanisa jambo litafanya ni maombi ikuwe mingi. Ndio. Na mafundisho. Kujua nakutana mafundisho ikiwa mingi na maombi, najua Mungu atapeana nini? Atapeana suluhisho. Kwa hiyo nakutana kama watu wanaweza shikana pamoja, viongozi wa kanisa wanashikana pamoja, kunakuwa mafundisho, wanatembeleana. So hata hizo mambo kama hiyo ya vita haiwezi katokezea. Hiyo ni jambo la muhimu sana. Ndio. Na mahali wako tuwe hapo. Mahali wanatengeneza hiyo njama, kanisa liwe hapo. Liwe hapo. Mahali wanachorea hiyo vitu, hata sisi tuwe pale. Wakichora tuambie mmechora. Tuambie Wakenya hapa mmechora hivi. Kama finance bill tuambie mmechoroa hivi. Naam. Asante sana. Hilo ni swala muhimu sana ambalo umeibua tunapozungumzia ushirikishwaji. Awali ulizungumzia public education ama public participation, watu wapate taarifa. Pia uliguzia mambo ya communication ni muhimu. Tumeona katika miaka ya awali kanisa lilikuwa limewekwa pembeni kwamba likae kanisani lihubiri na mambo yaishie pale pale. Lakini angalau siku hizi tunaona kwamba mnaitwa katika vikao kama hivi. Tunaona kwamba kuna viongozi wa dini ambao wanaitwa Ikulu, si kanisa moja, si mbili, si tatu, wamefika pale angalau wamechangia 1, 2, 3. Na hizi ni zile hatua ambazo zinaendelea kuleta ule ushirikishwaji ambao unafaa kwenda mbele. Tunapoendelea na mazungumzo haya, NCCK, mnasemaje tunapokuwa na migogoro kama hii tukisonga mbele? Jambo la kwanza nimesema tuhusishwe. Na chochote kinaendelea katika nchi tusikae kando tuone wakiendelea. Ukiona wanafanya, na sisi vile umesema katika nchi hii, ile kitu Mungu ametufungulia ni kwamba kama rais wa nchi ana uwezo wa kukutana na kila mtu. Na hata sisi pia tuna uwezo wa kumwona na kumwambia vile kulivyo. Mtu asikae kando aseme nisiongee na rais, ambia rais, na usiende kwa rais. Kabla hujaenda kwa rais, anza na ule anaitwa MCA. Wakristo waanze kwa ule MCA, wajua anachukua MCA gani. Wakitoka hapo anza na huyu mtu anaitwa MP. So that because hao ndio misingi kule chini. Usiangalie tu rais peke yake, angalia wapi uko. Na ikiwezekana tafuta MCA ambako na imani. MCA ambayo mawaidha yake ni ya utu. Kama MCA ni goons, kesho yake 2027 utakuwa na goons mara pili. Uwezi ukachakua mlimaji wa mahindi alafu na utaki mahindi kwa parliament. Utapata mahindi kwa parliament.
Kwa hivyo ukichakua guni leo na unajua ni goons, ujue Parliament in 2027 itakuwa full of goons. Kama utachakua watu wa money laundering, usipige kelele useme wanafanya nini, wewe ndio uliwachakua. Ndio. Ukitaka rais ambaye ni mjeuri, hiyo ujeuri itakuwako. Kwa hivyo ni kanisa liambie watu hapana, huyu ni mjeuri, na wana historia Na uoga. na wana nini, na pia wakutuuzia uoga, tujue hapo tumeuziwa uoga. Watu wasikaa waseme watu walipoliwa All Saints Cathedral. All Saints Cathedral ni kanisa la Mungu, sio kanisa la inji. We don't have a state church, ni kanisa la Mungu. Ndiyo. Na watu wataendelea kuongea. Ndiyo. Na tutaendelea kuandamana pamoja na hao na kusema kwamba ukweli ni huu, Kenya tukae pamoja tumwabudu Mungu. Ndio. Yeah. Naam, shukran sana. Professor, peace building it's a continuous process ambayo ni swala endelevu ambalo liko katika jamii zetu. Tufanyeje basi ili tuendeleze mchakato wa amani kila siku, kwa sababu vizazi hivi sasa vimechipuka. Tuko na kizazi cha Gen Z, kuna Alpha, Millennials, Generation X, wote kwa pamoja wapo na mafikra yao ni tofauti, namna ambavyo wanaangazia masuala mbalimbali. Tufanyeje basi tuwashirikishe wote, tutembee pamoja? Asante sana. Peace building, kitu tutafanya ni kushirikisha kila mtu. Ndio. Mtu yote unapatana na yeye, unamwambia amani iwe pamoja nawe na wewe. Kwa hiyo amani nilianza kitambo. Amani ni kila kitu. Ukiwa na amani uko na kila kitu. Yani utajiri kwa kifupi. Ya, kwa ufupi ni utajiri. Kwa hiyo kama uko na amani, hata utalala kwa barabara. hata kama una pesa, ukiwa na amani hata utaona uko sawa. Ndio. So ni kila mtu yoyote Mkenya akuwe na kitu kinaitwa nini, amani kwake na amani kwa mwenzake. Na hiyo itaweza kutusaidia sana, hata watoto wetu, kila mtu akiwa na hiyo. Hata ukipanda matatu hapo, ukikutana kuna amani, hata mwenzako utastuka hata amekulipia fare. Kwa hiyo kuna nini? Amani. Kuna amani. Ndiyo. So kukiwa na amani, watu watasaidiana, uchumi utakuwa sawa, wahubiri watahubiri, wanasiasa, hata mambo. Kukiwa na amani na upendo, hata 2027 hakutakuwa mambo ya kungangana. Kukiwa na nini? Amani. Kukiwa na amani na upendo. Kukiwa na upendo, hata unaweza sema askofu, wewe ingia kwa hiyo kiti. Kwa hiyo unajua akiingia wewe ndio umeingia. Lakini kama hakuna upendo so watu wataanza kungangana. Na kungangana, hapo ndio kwenye shetani afanya nini? Anatokezea. So ni kila mtu aweze kupenda mwenzake, kile ataki wamtendee asikitendee mwenzake. Kama mimi siwezi kutusi, kwa hiyo kama nikitaka na mimi siwezi penda unitusi. So kila mtu atafute nini? Amani. Ndiyo. Na amani inatafuta. Amani haiwezi kutafuta, lazima ujitume. So kama mimi nimeweza kuunganisha watu, viongozi sehemu mbalimbali, kwa hiyo lazima tutafute nini? Amani. So kwa hiyo kwanza leo nimeshukuru, kwa hiyo nimejuana na askofu. Tunataka tushikane tuweze kutembea 47 county tukiambia watu wafanye nini? Wapendane. Kwa hiyo ukiwa na upendo, amani itakuwa. Lakini kama hakuna upendo, hakuna. Upendo ni kitu muhimu sana. Naam, shukrani sana. Amani inaandamana na haki. Ndio. Bila haki hakuna amani ambayo haina haki, justice. Na amani sio kuvumilia peke yake. Huwezi vumilia njaa, huwezi kuwa na amani na unavumilia njaa. Kwa hivyo mambo lazima iweke pamoja. Ndiyo. Amani inapatikana mahali kuna kitu inaitwa dialogue. Ndiyo. Kuna jambo tumesumbua hapa the other day, ile jambo la Ebola. Ndio. Sijui wa Kenya wanachukua namna gani, sababu kama kweli wewe ni baba yangu katika jumba hili. Ndio. Na hii nyumba ni yangu na wewe. Na ile nyumba ya baba yule mwingine ina shida. Alafu niamka asubuhi niambie, sasa hii Simba iko hapa, nataka nitengeneze iwe wale watu watatoka kule, wataingia hapo, tutawafungia hapo. Na hujaniambia watapitia wapi, utawapepa na ndege. Alafu natokea nasema, hey daddy, hii Simba ni yetu. Hii Simba ni yetu na wewe. Ndio. Na unasema nisiongee, hii Simba ni yetu na wewe. Hii jambo ni rahisi sana. Kama tungekaa pamoja, tuelezewe ya kwamba
hii kitu inajengwa kwanza, hii kitu ni ya utaratibu because imetoka kule naitwa Kongo na inasemekana inajengwa hapa na hii itajengwa kwa mpaka inajengwa wapi? Katikati ya nchi. Na huyu Mkenya unasema yeye sio mjinga, anauliza swali. Na huyu mjinga ulimwambia kwamba hii shamba ni nani? Ni yake. Shua laisa akauliza swali. Atauliza. Ukimwambia anyamaze, nani ana shida, wewe ama yeye? Tafadhali wa Kenya tusiwabebe wengine akili. Kama ni kujenga ile kitu ya Ebola pale Nanyuki hakuna shida, lakini watu waambiwe, waelezewe. Kuketi kwa meza tuulizane, hii ndio, ili watu wasianze kupiga mpaka wengine watu kupoteza maisha. Sababu yeye anasema anapigania kwao na wewe unasema lazima ujenge. Ndiyo. Na ukijenga endelee kupika kelele, kutakuwaje? Ndio. Ukijenga alafu kufurugana na watoto throughout, hiyo ni vyema? Si ungengoja kwanza? Tunashukuru Mungu sababu kote zimesema tungojee tuketi kwa meza na amani. Ndiyo. Tusijenge hiyo kitu na vita. Kama itajengwa isijengwa na vita, ijengwa na watu wakubaliana na watoto. My son, hii jumba nimelijenga la hii na hii, lakini usiniambie unanijengea jumba la kunisaidia na ujenielezea itanisaidiaje? Na mimi nakwambia mimi sitaki hiyo, mimi nataka mahali pa kupanda mazungumzo. Kama nakwambia mimi nataka kupanda mahindi na wewe uniambie unataka kujenga nini ya kuangalia ugonjwa, nikianza kususpect unaweza kuwa na uongo kidogo, tutapigana bure. Bila shaka. Yeah. Shukran sana kwa hilo. Profesa Kavune, tunapozungumzia mikakati hii ambayo imewekwa, nyinyi kama wapatanishi kuhakikisha kuna amani na pia ule muungano wenu wa maaskofu hivi sasa, wakati ambapo mnatafuta amani humu nchini na hata Afrika kwa jumla, mmeweka mikakati ipi kuhakikisha, tuanze humu nchini Kenya, mikakati ipi mmeweka kuhakikisha amani na dumu? So mikakati tumeweza kuweka sisi, tunataka tuungane na wale viongozi wale wako mashinani kama chief, tuweze kuwatembelea, tuambie sisi na kina nani, tunafanya nini, tutembee kwa kanisa, tukikutana na askofu, tuambia tunataka hivi. Kitu chenye tungeomba kila mtu, akiona mtu anamwambia yeye ni mtu wa amani, amsikize. Asikize ile amani anataka kumwambia ni nini. Kwa hiyo hiyo mikakati tukifuata, tukishirikiana sisi sote, amani itapatikana. Lakini kama wengine wanasema amani, wengine waseme hatutaki amani, kwa hiyo amani ndio kila kitu. Na watu hawezi zungumuza kama hakuna amani. So amani ikiwa, tutazungumuza na tutasikilizana. Na hawezi sikilizana mtu kama hakuna mpatanishi. So kama sisi watu wa kupatanisha watu, sisi tumejitolea kutembea kila mtu, hata ikiwezekana viongozi, hata wanasiasa, tuko tayari kuwapatanisha. Kwa sababu wakati unapatanisha mtu, unamuonyesha danger. Unamwambia wewe uko hivi, unamwambia ukienda hii njia faida ni hii. So na wapatanishi ni vizuri bakuwe katika kupatanisha watu bila kutafuta kitu kinaitwa nini, faida. So hii masuala ya upatanishi ni kama tu pasta. Kwa hiyo pasta akihubiri, hakuna mtu anamlipa mshahara, anapewa na Mwenyezi Mungu. So tukifanya hivyo, najua Kenya yetu itakuwa vizuri na kila mtu atafurahia kuishi hapa. Naam, shukran sana kwa hilo. Daktari, pale NCCK umeweka mikakati gani kuhakikisha hii migogoro ambayo tunaiona inaenda ikipungua, kwa sababu imezidi sana? Jambo la kwanza ni vile ndugu yangu amesema, jambo la kwamba kama Wakristo ni maombi. Sababu tunajua kwamba binadamu akifanya kazi hufanya kazi, lakini binadamu akiomba Mungu hufanya kazi. Kwa hivyo tukiomba Mungu ako kazini. Jambo la kwanza. La pili, tumeweka mikakati ya kuelimisha wananchi. Kuomba na kuelimisha wananchi. Na kama saa hizi kile tunafanya katika hii mwezi huu ambayo tuna celebrate 113 years, tumefanya ni tunafikia Wakristo wetu kuambia yale imekuwa ikiendelea, ile amani atakuwa kuwekwa, na kuna ile inaitwa scripture verses hata katika pulpit.
tunahakikisha kwamba pulpit zetu kila Jumapili kuna mambo fulani tunataka wananchi wapewe, waambiwe. Na tukifika mahali kama hapa vile mnatuita tunazungumza, tunasema asante. Sababu kama leo naambia wananchi ya kwamba tafadhali wananchi wenzangu, wa Kristo wenzangu, msikubali wanasiasa wawapepea akili. Ndio. Usikubali mwanasiasa kuweka akili yako kwa mfuko. Akikwambia ruka, unaruka. Ruka unauliza how high. Akikwambia ruka unauliza kwa nini? Na mimi ni Mkenya. Ndio. Na ukikataa vile amefanya. Alafu nirudie tena. Wanasiasa ni marafiki. Saa ile watoto wetu wanatupua tu tear gas, wanakuwa pale Serena wakiangalia kwa dirisha. Na watoto wanafanya nini? Alafu wakitoka pale wanatudanganya au wanaenda kunywa pamoja. Baadaye wanarudi pamoja, wanafanya nini? Wanasema tuko pamoja. Tusikubali kupepewa akili. Na mtu asituzie uoga. Kutuambie 2027 kutakuwa hakuna kitu kitafanyika 2027. 2027 kutakuwa na amani. Ule atachakuliwa atakuwa Mkenya. May the best be elected. Na atakuwa Mkenya. Kwa hivyo tusiwekea watu ukora, unajua sasa kutakuwa kubaya. Nchi ni yetu, hatuna Kenya ingine. Na Wakristo ni wetu. Na Wakristo tukusimama imara, mtu asituuzie uoga. Na mtu asitume goons. Hao goons naombea tu, by the way, before 2027 atakuwa ameokoka. Asante kwa hilo. Mara nyingi tumeshuhudia masuala ya ushawishi. Na tukiangalia uchaguzi wa mwaka 2022, mtakubaliana nami kwamba ushawishi wa kanisa ulikuwa wa juu zaidi. Tunatarajia kushuhudia swala kama hilo kwenda mbele. Mambo hutokea, na pia tukisema kanisa lilikuwa, mara mingi hiyo tumeambua mara mingi, kanisa nyinyi ndio mlifanya, kanisa mimi ndio nilifanya. Nalaumiwa. Na tunasema kanisa sio jumba, kanisa ni watu. Ndio. Na watu wana uwezo wao wa kuchakua. Lakini kuna ile makosa ilifanywa, asiyekubali ana makosa, basi hiyo sio mwerefu sana. Hata kanisa waumini kama walifanya makosa last time, sio kale makosa yale, tunaishi kwa kutubu. Wakristo wanaishi kwa kutubu. Wanaweza kuwa walifanya makosa pale, ile ambayo tunasema hatukufanya, kama walifanya makosa wanatubu. Lakini kama kuna makosa ilifanyika, sasa si wamechanuka, sasa si wamerefuka, sasa wanajua kama kuna mahali waliingilia. Lakini ukweli ni kwamba mtu akisema kanisa ni nani huyo? Kuna ile inaitwa organized church, makanisa ambayo zina mpango. Mimi makanisa ambayo nimehusika nayo, si kuona mahali kulikuwa na liturgy ikasema ya kwamba katika liturgy yetu, katika muongozo wetu wa ibada, patia nani wa nani. Haikukuwako. Lakini kama tulionekana namna hiyo, sisi kama Wakristo tuweza ambia members hatukufanya makosa, tuko tu sawa, basi tuwaomba wachungaji wetu pia watubu na tuendelee. Lakini 2027 tusipepewa akili na wanasiasa. Ndio. Wasiweke akili yetu kwa mfuko. Kuna mtu alisema wajinga waliisha Kenya. Hiyo mafundisho tutafundisha watu, na tutaomba na tutahakikisha kila Mkenya anajua kila anafanya. Ndio. Asante sana. Profesa Kavune, ni kushirikishe, zungumza na Wakenya, zungumza na viongozi wa kisiasa na wote kwa jumla. Ungependa kuwapa ujumbe upi wakati ambapo tunazungumzia sauti halisi ya kanisa? Kitu ningependa siku ya leo, ningependa kuambia Wakenya na wanasiasa, kila mtu apatie mwenzake nafasi. Ndio. Kwa hiyo najua kila mtu ako na nafasi yake. Kama mimi saizi nimepata nafasi ya kutangaza amani, watu waniache nitangaze amani. Kuna uimbe wimbo wako. Niimbe wimbo wangu wa amani. So kuna kipindi tafika nitoke kwa upande wa amani niende kwa upande mwingine. So inafaa kila mtu aachie mwenzake. Wale wako katika uongozi waachie waongoze bila masharti, bila hizo vitu askofu amesema, bila watu kuingiliana, kwa upendo, kwa heshima. Kwa hiyo kitu kikitokezea, unaona kama imaji ukimwanga hawezi tena hawezi yachota tena. So kama mtu amepata nafasi, ameingia pale, aachiwe nafasi. Siku ikifika na nafasi na kila kitu kifanyika, ni Mungu anakuwa ameruhusu. Ndio. Si mambo yote tunaona inatokezea hapa Kenya. Mungu alikuwa anajua yatatokezea. Na alikuwa anajua siku kama leo tutakuja kuzungumzia Wakenya bakuwe na nini? Na amani. Ndio. Na kusiwe mtu wa kukubali atumiwe na
na mwingine. Naam. Yeah. Shukran sana kwa hilo. Daktari, kauli yako kuhusu the moral compass of the church, na pia wito wako ni upi kwa Wakenya, kwa sababu tumeona visa vya utovu wa nidhamu, that moral aspect imeshuka sana. Ni kanisa imefeli au ni sisi tumefeli kama jamii? Sisi kama Wakenya, jambo la kwanza lazima tujiheshimu kama watu, na tuache kuuziwa woga ama kuuziwa vitu ambaye istahili kuendesha nchi yetu. Kwanza tuwe accountable, na tujue kwamba mahali popote umepewa mwishowe utajibu. Ndiyo. Accountability. Bila accountability hakuna mahali tunaenda. Kwa mfano lile jambo ambalo limetokea pale pande ya Gilgil, pande ya watoto wetu ya utumishi. Ndiyo. Kutoka hapo tusilaumiane. Tufanye kitu inaitwa accountability. Tuulize mwalimu alikuwa wapi, head principal alikuwa wapi, askari alikuwa wapi, na kutoka hapo tujifunze kutoka kwa hiyo, ili jambo kama hilo lisitokee tena. Yeah. Na tuache ukora ya kujifaidisha. Tukichukua accountability, kuna jambo linaitwa integrity. Accountability inaandamana na kitu inaitwa integrity, ama ile uadilifu. Bila hiyo hakuna mahali tunaenda. Na sisi wa Kristo pia tusiseme ile mimi husema kwamba kusema wewe ni wa kiroho sio kusema utafanya chochote katika jina la kiroho. Na wanasema kwa kimombo ya kwamba spirituality is not a reason for irresponsible behavior. Hata kama umeokoka unaenda mbinguni, kuna behavior ambayo unatarajiwa kukaa nayo. Uwezi ukaenda kwa barabara ufanye mambo yasiyostahili katika jina la spirituality. Tuwe katika mipango, tufanye katika procedure ya kutosha, ndio nchi ikiendelea tukiwe yes tulikuwa hapo. Hasa wakati huu chochote unasema chunga, mahali popote uko chunga. Na usionyeshe kidole, because ukionyesha kidole hivi vidole vingine na kuonyesha vingi zaidi. Kila mmoja afanye nini? Apate kujichunguza. Ili tukianza hii safari tuende pamoja. After 2027 nchi iwe pamoja. Kuna vitu inaitwa independent commissions. Mkitulaumu kama wachungaji, sijasikia watu wakiambia independent commissions. Police service wako wapi? Are they independent? Kuna mtu anaitwa judicial service. Majaji wetu wako independent. Tafadhali kila mtu akisikia kama ni police service wajue yao ni independent. Ile tunataka kuiona. Ile independent kwa polisi tunataka kuiona. Tunataka kuona independent katika judiciary. Tunataka kuona independent katika IEBC. Tusipoint vidole kwa IEBC. IEBC unajua kila hiyo vikundi iko na kila mtu atuonyeshe yake, iwe inakuwa painted yellow. Ndio. Tukipita independent police tukiangalia ni judiciary tukiangalia ule mtu anaitwa IEBC tuangalie hiyo, na Kenya itakuwa pamoja. Kauli nzito ya kufunga. Nimewasikiliza, nimechota mengi sana. Nitakuwa nawashirikisha tena katika mazungumzo haya. Daktari Alphonse Kanga, mwenyekiti NCCK Nairobi, asante kwa kufika katika studio zetu. Asante sana. Na nimekuwa naye Profesa Kavune Nzabonimba ambaye ni askofu mkuu ambaye pia ni mpatanishi kutoka Global Union for Peace and Development. Asante sana pia kwa kufika. Asante sana. Na mtazamaji pia ukiwa pale nyumbani, tunakushukuru kwa kufuatilia kipindi hiki na vile vile kupata maarifa mawili matatu kutoka kwa wasomi hawa ambao pia ni miongoni mwetu katika jamii zetu. Najua haya ndio masuala ambayo yanakuhusu kwa njia moja au nyingine. Pia niwashukuru wote ambao wamefanikisha kipindi hiki ama taarifa hizi kwa kazi nzuri. Tuzidi kwa pamoja, tushirikiane, tudumisha amani. Mwisho wa siku tuishi kwa pamoja na kwa upendo. Wanakwetu wananiita Joashua Nsare, mtafsiri kwenye lugha ya ishara amekuwa Roda Nyamai. Jioni njema na usiku mwanana. Kwaheri kwa sasa.